Ili wakati wa ziara ya Linda Mwananchi katika kaunti hiyo, waandishi wa habari ni miongoni mwa wanaodaiwa kushambuliwa, huku mvutano kati ya makundi hasimu yakizuka mjini Homa Bay. Shughuli za biashara zilitatizwa baada ya vijana kufunga barabara kuu za kuingia mjini humo. Mvutano ulishuhudiwa katika kaunti ya Homa Bay Jumapili asubuhi, huku makundi hasimu yakijihusisha katika ghasia na kusababisha biashara na usafiri katikati ya mji kusitishwa. Barabara kadhaa zinazoelekea mjini ziliripotiwa kufungwa na makundi ya vijana, hali iliyolazimisha biashara kufungwa huku makabiliano yakizidi. Waandishi wa habari waliokuwa wakifuatilia shughuli za kisiasa wanadaiwa kushambuliwa katika ghasia hizo. Homa Bay ndio ODM, ndio bedroom ya broad base. Hapa ndio party inapiga tolo. Tuko hapa nje kulinda vitu zetu. Sisi hatuna ugomvi na mtu. Na tumeamua kama vijana tutalinda party yetu ya ODM na broad base as a whole. Kama watu wa Homa Bay, sisi tunalinda ground. Juu wale wanasema sisi wale wanalinda wananchi. Shirika la Amnesty International limekashifu mashambulizi yaliyodaiwa kutokea, kuvurugwa kwa matangazo ya vyombo vya habari, uharibifu wa mali, vizuizi vya barabara na vitendo vya vurugu vilivyohusishwa na shughuli za kisiasa Homa Bay. Shirika hilo la haki za kibinadamu limesema limehuzunishwa zaidi na madai kwamba makundi ya vijana waliolipwa walilenga maeneo yaliyodaiwa kuwahifadhi viongozi wa Linda Mwananchi au wafuasi wao. Pia limeeleza wasiwasi kuhusu madai kwamba polisi na vyombo vingine vya usalama vilishindwa kuchukua hatua za haraka kuzuia vurugu. Amnesty International sasa inataka uchunguzi wa haraka, huru na wa uwazi kufanywa kuhusu matukio hayo. Shirika hilo pia linataka tathmini huru ya mwenendo wa vyombo vya usalama wakati wa makabiliano hayo, likisisitiza kwamba uwajibikaji utakuwa muhimu katika kurejesha imani ya umma na kuzuia kurudiwa kwa vurugu hizo. Muungano wa wahariri nchini pia umekemea mashambulizi kwa wanahabari wakati wa tukio hilo la Homa Bay na kutaka uchunguzi wa kina kufanyika. Na yakijiri viongozi